Gukwa itharaita olio the mwige inekulea dokiu be ni mugaru wa watho. Uyu ni uge urutetu ne kamanda wa forithi county ni Laikipia John Nyoike akiuga watho uyu ukwa jakurutithio wira olio. It is unlawful kuwa na hiyo kisu mahali kama huko. Sisi ya walisema ya kwamba kwanzia next week part 1. Lakini tutaanzia lini leo. Nyoike, ugite mudu wathi ukunyitika na kuwete idharaita olio the mwigine na matau nini mamweno osio, dekwilisha uoko kwa wadho na kuhiguli rothitago, ukirika nati nigukole tunalifoti siedu guthalikane na mwigine na tuhio na dotono. Na kama kuna information ya kwamba, kuna mahali popote ambaye, hizo drugs zinauzwa, ripoti ipelekewa OCPD kuanzia leo. Hakuna kupika maneno. Hiyo watu wafanya na mnadani, wakamatwe, wapeleko police station, wapeleko otini. Afidho yo, aluti itamukano yu hidi ya mshamoni wa ugitili, uliotafanili itora inili ya maudo ni merithi ni wagishiko kia ubuge kia Laikipia ya Rugogo, mshamoni uliolehete ya togulia agedhirikali na adu uliri itika nite ili ya shikaraga mweno shio. Ungeomba tu serikali wakazi ya kiagasi kama hii, pia sisi tusaidiwa, tuombeo nyasi kwa marengas, ile ngombe ambayo itatoshea. Si lazima iwe ngombe yote lakini ile ambayo imetoshea. Lele, ni ito letanye tukutudura adereti, makiria kule dolele siya ulithi, kuna ni omo ikaine na ukui wa madhari tatatu hiyo, jora, jogo magata katika mage muige ine mategwe tigira. NPR wale tumebaki wa rangers tuko wa rangers saidi. Kwa tumeapply mbilini ya kwamba tuongeze rangers, NPR kwa rangers. Hidi ya mshamani yoshio, mubuge wa Laikipia ya Rugogo Sara Lekorere na murugamili wa maafitha amuho hukuma Laikipia Idhiro Samuel Eturen, moriti dhikari ogerele muigana wa maafitha haya, itemini ya kugashidia mugururi na kuhitana na ekinai, alema kuretu makiagagia muigi wa matura maria mali mweno yoshio. Suluhisho yuko kwa serikali, watupatie yu NPR na wafacilitate yu NPR na waboost ile security patrols, na pia waongeze ile security bases kama hiyo ya Dhombe, kama hiyo ya Social, at least tuhakikishe Laikipia iko salama. Oho, mubuge ucio ndikithetie thirikari gutafania mugururia wa kuyukia matharaita maria megwatirwo ni andu kiumbe mugoro wa watho, akiuga nimo makoretwo makihuthika tharikira-ini cia wiki na ina wici wa mahiu. Kahide-ini rio kau, komishina wa kaunti ino Joseph Kanjire, ahinyiriria aciari kuma ndũrĩrĩ cia ũrĩithi, gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciathiĩ thukuru, akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũkũmahotithia kũng'ethania na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. Sukumeni hawa watoto shule. Age 5, 6, 7, 8, 9, 10, mpaka hiyo 15. Mzee ambiwe, ajiri mtu ya kuchunga ng'ombe. Hii maneno ya elimu hatutapembelezana. Na mimi nasemanga mimi nitahubiri hiyo, afadhali kura yangu ipotee lakini watu wasome. Makiari ya hidi ya mshamani yoshio, atoguri ya mahinyiriri aikari ya gishigo giki, kuhibiri ya dhayo na kuhido siya doari ya gigiti yo, odumo na kumadhiga takunye itanira, kuruwa na molito maria makoreto makimagumira. Mbaya sana tuishi maisha yote, ukosefu wa amani, sijui mifugo tumeigisa kwa shaba, sijui nini. Hiyo mambo tusababalini. Mimi kwa wali yangu, ni kama mambo imepitwa na wakati. Kwa hivyo ningeomba tubadilike, nikianzia na mimi, na wewe, na huyo mwingine, hata kuhubiria watoto. Girifo Hotel Inoro TV kuma kaunti ya Laikipia, jitaguo Peter Mwangi.